Tunaweza kusema Wednesday. Ukisema Wednesday tayari utakuwa umesmile. Hallelujah. Unajua kuna watu wengine wakismile wamekasirika. Kuna watu wengine mtu amesmile lakini utaona amekasirika sana. So Biblia ya Kiswahili, Biblia ya Kiswahili. Nafikiri zinafikia kikomo kama sijakosea. Bado watu wawili, watatu, wanne, watano. Na hizo Biblia msome, msiende kuweka nyumbani. So hizo zinaisha. Tabidi msome neno la Mungu. Hallelujah. Amen. Mama pa